Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni moto kweli kweli bwana. Wadau mbalimbali huko mtandaoni bwana wameanza kuzungumza vitu vyeusi baada ya Shilole kupata ajali huko maeneo, akiwa yuko barabarani safarini kutoka Kigoma kuelekea Dodoma, akiwa amefika Tabora ambapo ndo kwao. Actually inasemekana kwamba mambo yamekuwa magumu kidogo. Alikuwa anasafiri na gari aina ya Alphard na alikuwa anatoka katika shughuli ambayo Baba Levo ndo alikuwa ameiandaa. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni mwanzoni kabisa mwa mwaka ni kwamba Baba Levo alikuwa ameandaa shughuli special kwa lengo la kusherehekea pamoja na watu wa Kigoma, hususan kama vile kuwapa shukurani kwa kitu ambacho amemfanyia, yani kumpatia nafasi ya kuwania nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, na kweli wamempa hiyo nafasi, ameshinda, na sasa hivi Baba Levo ni mbunge wa jimbo hilo. Sasa kwa ajili tu ya kutoa kama shukurani kwa watu ambao wamemsupport, Baba Levo akaanzisha pilau, akapika pilau, yani alianzisha shughuli ya watu wale pilau bwana mnamo mwanzoni kabisa wa mwaka huu, na mtu ambaye alipewa hiyo tenda ya kwenda kufanya mchakato wa kukamilisha pilau linapikwa huko Kigoma bwana, katika jimbo la Baba Levo kama shukrani kwa wananchi wake ni Shilole. Kwa hiyo Shilole bwana alipopata hiyo nafasi akaenda kufanya kazi, na wakati wa kurudi alitakiwa apande ndege, lakini ndio hivyo tena, mambo yakawa meusi, ikabidi atumie Alphard kurudi. Sasa hapo ndipo mambo yakawa tofauti, na kwa bahati mbaya bwana akapata ajali majira ya usiku kuamkia leo. Na chanzo cha ajali hiyo bwana ni kwamba aligonga ng'ombe. Sasa baada ya Shilole kupata ajali hiyo kwa kugonga ng'ombe, pamoja na yeye pia kufahamika, taarifa kusambaa kwamba hali yake kidogo sio nzuri, akiwa yuko hospitalini kwa ajili ya kupata huduma zaidi, ni kwamba wadau huko mtandaoni bwana ameanza kufanya vitu ambavyo kidogo sio vya kiungwana, vitu vya kushangaza watu wengi, ambapo inaonekana kwamba katika comment section watu wanajiuliza kwamba je, ng'ombe yuko na hali gani? Yani watu wanaulizia sana hali ya afya ya ng'ombe kuliko hali ya afya ya Shilole. Ambapo hapa bwana kuna wengine wameposti katika ukurasa wa Instagram. Kwa mfano huyu hapa ni Abikubanga, ameandika kwamba bwana, ndugu wa yule ng'ombe aliyegongwa na gari la msanii, wangeweka namba yake tumchangie yule ng'ombe hela ya matibabu. Watu wanataka wamchangie ng'ombe hela ya matibabu, na hata waulizi hali ya Shilole ya kiafya imekuwaje baada ya kupata ajali hiyo. Lakini page nyingine hii hapa wamekuja wameripoti wakiwa wameandika kwamba bwana Shilole apata ajali Kigoma baada ya kugonga ng'ombe. Lakini baada ya wadau huko mitandaoni kuwa wanajali sana hali ya ng'ombe kuliko hali ya Shilole, kuna mdau hapa amekuja kutengeneza makala akiwa ameandika kwamba msanii na mjasiriamali hapa ameanza kwanza kwa title akianza kwamba bwana, kwa nini watu wanajali ng'ombe kuliko utu? Alafu akaendelea hapa kwenye caption akiwa ameandika kwamba ameandika kwamba msanii na mjasiriamali Shilole amepata ajali mkoani Kigoma baada ya kugonga ng'ombe akiwa safarini. Lakini hata hivyo ni kwamba mjadala mitandaoni haujaelekezwa kwake kwenye kutoa pole kwa Shilole, bali mjadala mtandaoni bwana ni kwamba mijadala imeelekezwa kwa ng'ombe na kuulizia hali yake. Yani watu wengi wamekuwa wakitoa maoni katika comment section wakiwa wanataka kujua hali ya ng'ombe anaendeleaje, na wala hakuna mtu ambaye ameonyesha kujali kile ambacho kimemkuta Shilole.
swali la msingi ni kwamba kwa nini Watanzania wamefikia hatua ya kupuuza utu kiasi hicho? Tunashindwa kuonyesha huruma au binadamu kwa binadamu mwenzetu aliyepata ajali, na badala yake tunageuza tukio zito kama hilo kama sehemu ya mzaha mitandaoni. Ni muhimu tukajitathmini kama jamii, tujenge mshikamano, huruma na utu baina yetu kama ilivyokuwa desturi ya Watanzania. Lakini pia vile ikumbuke kwamba Shilole kwa upande wake ni mtu mwenye moyo safi sana. Amesaidia na pia vile amewainua vijana wengi na ni mfano wa kuigwa sana katika jamii. Hata alipochomewa biashara yake pia vile aliwapotezea waliomdhuru au waliomfanyia hayo, na pia vile hakuchukua hatua yoyote ile kali ya kisheria wala nini, licha ya ukweli kuwa walimchomea na waliomchomea walijirekodi mpaka sura zao na zikaonekana wazi. Ameamua kusamehe bila kulipa kisasi. Hii ni tabia ya kiungwana. Lakini kitendo cha yeye kupata ajali na watu kuanza kufanya kama vile vibonzo mtandaoni, wakiwa wanadai kwamba wanataka wamsaidie ng'ombe apate hafueni aliyegongwa na gari hiyo ya Shilole bila kujali afya ya Shilole iko vipi, ni jambo ambalo si la kiungwana. Lakini pia Tega hapa akamalizia kwa kusema kwamba anasema kwamba ni wakati wa kuacha kejeli zisizokuwa na msingi, tuonyeshe utu na kuungana kwa maombi na pole kwa waliopatwa na majanga katika ajali hiyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kama nilivyokusomea na kukuelezea kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni. Ni kwamba Shilole bwana kwa sasa hivi bado yuko dini, anaendelea kupata anaendelea kupata huduma ya kiafya, special care au bwana. Lakini pia vile ni kwamba huku mitandaoni watu wamekuwa wakileta mzao wakitaka kujua hali ya ng'ombe na kupuuza kile ambacho kimemkuta Shilole, jambo ambalo pia watu wameshauriwa watangulize utu zaidi kuliko mambo mengine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na wewe pia ukiwa kama mdau bwana, unaweza kutuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.